Kwa hivyo tuangalie mbinu za lugha katika hadithi fupi ya pupa. Na tunaanza na tashbihi. Na unajua tashbihi ni kule kufananisha na kutumia viunganishi. Kwanza kuna nyumba nyingi za kule zilinamia ovyo kwa uzee, kama zinazoomba msaada kwa yeyote aliyeziona. Kwa ukiona mfano huu ni ukurasa huo wa kwanza katika hadithi hiyo ya rubu ya maisha, tusomewe. Si ya rubu ya maisha, samahani. Ni hadithi hiyo ya pupa. Ukurasa 92. Haya, tuendelee. Kuna tashbihi ya pili. Ungetembea nyumbani kwao, ungedhani shuleni kwa wingi wa watoto. Kwa hivyo nyumba ya kina Mwakuona na wazazi wake Bi na Bwana Mtondo wana wingi wa watoto pale nyumbani, kwamba inalinganishwa na shule. Mwakuona alinyimwa, samani, Mwakuona aliminywa na maisha mithili ya mjusi aliyebanwa na mchanja kuni katika gogo la ngome. Hivyo tunaonyeshwa jinsi ambavyo maisha yalikuwa yamemwendea mrama. Ndio maana tunaambiwa aliminywa na maisha mithili ya. Kwa hivyo nalinganishwa na mjusi aliyebanwa na mchanja kuni katikati ya gogo na ngome. Pia tunaelezewa kuhusu miguu ikiwa miembama kama korongo. Tafuta hiyo tashbihi, tuambie nani huyu. Miguu ikiwa miembamba kama ya korongo. Ukurasa? 62. Haya, 62. Mila zao zilikuwa na kudurumu miguu ikiwa miembamba kama korongo. Vizuri. Tunaelezewa pia japo aliziona siku hizo kama mwaka. Zile siku 10 ambazo Mwakuona aliambiwa agoje mpaka atengezewe pasipoti na pia mpigie bimtego ndio aweze kwenda pale mjini, kama alivyodanganywa kwenda wapi? Kwenda wapi? Alikuwa ameambiwa ataenda wapi? Ngambo. Tusome sehemu hiyo, japo aliziona siku hizo kama mwaka. Tisini na nne. Pale chini, 93 hapo. Ma 94. Tisini na nne. Kudumisha siri ya kukua kazi kwa Mwakuona. Alikuwa msiri kama kaburi. Simu alificha kusipofikika na walimu kwa wazazi wake. Angeiwasha faragani baada ya siku 7 ya jua yalivyotimiza. Japo aliziona siku za kama mwaka, kila mpango ulikamilika vyema. Vizuri. Nyumbani na shuleni alikuona kama jogoo na mti zilizofaa kutupwa pamoja. Alikuwa anasema jinsi ambavyo anapaswa kuacha pale kwao nyumbani na pia kuacha shule kwa sababu alikuwa anaenda ng'ambo. Kwa maana aliona sehemu hizi kama jogoo na mti wake zilizofaa kutupwa. Tusomee. Ukurasa 94. Haya ya pili. Kufikiria kulikuwa kikwazo dhidi ya fananga ya kishuleni na nyumbani. Alikuona kama jogoo na mti anafaa kutupa pamoja. Sima pia anatamani mbali ameyakumbatia kitu na kijana. Vizuri. Nauli aliyoachiwa pamoja na pesa za masurufu alizitunza kamba mboni ya jicho lake. Yaani alizitunza vizuri. Ile pesa alikuwa ameachiwa na nani? Na bimtego. Ukurasa huo huo.
ili asionekane kama kuku mgeni mwenye kamba mguuni. Mtego alikuwa amempa viatu vya thamani kiasi na nguo alizoficha hadi sasa. Huo pia huyu ni mwakuna wakati alienda kugeuza sare zake pale msalani. Mwakuona alifurahi gaya kwa kuandaliwa kama malkia kamili. Kwa hivyo hapa ni pale matayarishoni. Na pia tunaelezwa jinsi ambavyo ngozi yake ikawa tepe-tepe kama ya mtoto mdogo. Vile vile ni tashbihi. Kwa hivyo tuingie katika tashhisi. Na tashhisi ni kule kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Kwa hivyo tunaambiwa katika ukurasa ule wa 63, nyumba nyingi kule zilijinamia ovyo kwa uzee kama zinazoomba msaada kwa yeyote aliyeziona. Kwa hivyo hizi ni nyumba katika mtaa wa nini? Mwinamu, si ndio? Mhm. Pia tunaambiwa mwakuona alinyimwa na maisha. Binadamu ndiye anaweza kunyimwa, lakini mwakuona tunaambiwa alinyimwa na maisha. Soma hapo. Alinyimwa na maisha. Mithili ya mjusi aliyebanwa na mchanja kuni katikati ya gogo na ngome. 92. Haya basi. Mwakuona alinyimwa na maisha mithili ya mjusi aliyebanwa na mchanja kuni katikati ya ngome. Pia kuna tashhisi pale mwandishi akimzungumzia Bimtego. Anasema isani ya bibi yule ilimfunika macho, akaona kiwi, akajikuta amenasika. Tusomewe hapo. Tisini na tatu, hapo juu. Kwanza. Wakala yule alimwahidi kwamba alikubali mtu amefaidika, si kwa utajiri pekee bali hata masomo ya juu, kwani kampuni ile iliwadhamini mjini mwingine. Vizuri. Pia kuna tashhisi, jengo la kifahari lenye jina Chengawiz lilimkaribisha kwa taa za kumemetuka. Kwa hivyo jengo linapewa kufanya kama binadamu, kumkaribisha mwakuona. Tisini na sita hapo. Vizuri. Haya yote yalijibiwa kwa micheko ya wale wanawake asiyowaona nyuma ya kaunta. Ilimdhihaki na kumhanikiza kote. Wakati walimuuliza ataenda, aliuliza ataenda ng'ambo saa ngapi. Kwa hivyo tusome sehemu hiyo. Nasafiri ndege gani? Safari yangu ni ya saa ngapi? Ngapi mshahara wangu ni kiasi gani? Haya yote yalijiona kwa kicheko ya wanawake asiyoona nyuma ya kaunta. Haki na kutuhanikiza kwa kwa hivyo kina kicheko kinapewa sifa kufanya kama binadamu, kutukutihaka. Haya. Pia msichana yule ambaye walikutana pale wakati mwakuona alikuwa anaelekezwa kwenye chumba. Alipoona mwenzake anaelekezwa na wasiwasi umemwandama. Kwa hivyo tunaambiwa wasiwasi hapa unamuelekeza. Kwa hivyo tusomee pale msichana yule wakati alikuwa anataka kumpiga pabanja.
ya pili, alitaka kumzalimu bila mwelekezi wake kumwambia. Na huko akimshika mkono akimwelekeza mbele. Msichana yule alitaka kumpiga pabaja ila alipoona mwenzake anaelekezwa na wasiwasi na mwanamume. Kwa hivyo anaandamwa na wasiwasi. Twende, kuna istiara.